Muungano wa Kenya Kwanza hii leo likita kambi katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, kupigia debe sera zake kabla uchaguzi wa Agosti 9. Naibu rais William Ruto amepinga madai ya kuweko njama yote ya kupindua serikali, akisema ni juhudi ya kupaka tope azma yake ya kuwa rais. Mimi ndio nilisaidia Uhuru Kenyatta. Kuweni na heshima kidogo. Hata kama hamutaki kuniunga mkono, wacheni porojo na propaganda ya bure. Wacheni kugawanya wa Kenya. Ati William Ruto anaweza kupindua mtu ambaye nilimweka kwenye ofisi? Please, my friends. Madai hayo libuka katika mkutano wa rais Uhuru Kenyatta na viongozi wa eneo la Mlima Kenya katika ikulu ya Nairobi. Hii ikionekana kama mbinu ya kushawishi wakazi wa Mlima Kenya kuunga mkono azma ya Raila Odinga. Munagawanya taifa for nothing. Kwa sababu wa Kenya wamekataa ukora wenu. Wakata wa Kenya wamekataa kupangwa na nyinyi. Wa Kenya wamekataa project yenu ambayo munataka kutumia ati kuendesha ukimabavu juu yetu. Ruto akishapata kibali, Ruto anapendwa. Anapendwa central yote, imeshamua ni nani. Aidha, wandani wa Ruto wamemsuta kinara wa ODM Raila Odinga, wakisema ndiye mwanzilishi wa utata wa uchumi ulioko kwa sasa kwa kuingiza masuala ya BBI na kuangusha agenda za maendeleo. You must be confusing me with the fellow with your project. Mtu ambaye anajulikana kwa kufanya mjama ya kupindua serikali, anajulikana Kenya. Mimi nataka niseme without fear of any contradiction. I want to ask our friends, please respect those of us who campaigned for Uhuru Kenyatta and made him president. Mrengo wa UDA umempigia debe mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kuwa gavana mpya wa Kilifi baada ya Amazon King kutamatisha hatamu zake. Nini mtawaambia mama anaweza? Simama ashachukua kura. Na wabunge wa hapa si UDA. MCS ni UDA. Wapinzani wanalia. Wanalia, wanalia, mambo yamewachachia. Give us in minor, K24, Nairobi.